Fedheha ya chama cha ODM Msambweni ilipelekea mkutano wa chama hicho Pwani kubaini joto la kisiasa lililotokana na uchaguzi mdogo wa Msambweni. ODM ilipoteza kiti chao baada ya mbunge Suleiman Dori kufariki. Wale mastaa wawili wa kinara wa chama Raila Odinga aliongoza mkutano wa leo unaodaiwa kusheheni cheche za maneno na lawama. Always an exercise of postmortem so that we can be able to understand the dynamics, what transpired, so that the party can be better organized going forward. Leo tumesema kuteleza sikuanguka, alitugange jana. Na sisi kuanzia Januari tutaanza ku recruit members, especially the youth na women, kuhakikisha kwamba chama kinakuwa imara, na Mungu akipenda 2022 mambo yatakuwa mema. Miongoni mwa waliokuwemo ni gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, mbunge wa Likoni Meshimboko, senator wa Kwale Issa Boy na wengineo. Wanaofanya ama wanaofikiria kwamba hichi ndio kipimo cha umaarufu, wanaota ndoto ya mchana. Wasifurahikie sana na ushinda Msambweni. Tunawaambia kwamba kuanzia hivi leo kuingia mwaka wa 2021 tutafanya kampeni ambayo tangu Kenya ipate uhuru haijaonekana. Tutahakikisha kwamba 2022 basi viti vyote vya hapa Kwale vitakuwa na ODM. Inadaiwa waliopewa jukumu la kufanya kampeni walidhania umaarufu wa chama pekee utawasaidia. Umaarufu ambao iwapo uchaguzi uliopita ni wa kutilia maanani unaanza kufifia. Na tumewahakikishia kama officials wa chama cha ODM kwamba huu ndio mwanzo, mkoko unaalika maua. Tutapambana kadri ya uwezo wetu na tutadeliver chaguzi zote zinazokuja tukianza na BBI. Katibu Edwin Sifuna na mkurugenzi wa mawasiliano Philip Etale walitiwa lawamani kwa kutoshughulikia vyema masuala ya chama na kulazimika kujitetea kutokana na madai hayo. Martin Opio, K24 TV.